The Youth Entrepreneurship Facility, YEF, enables African youth to turn their energy and ideas into business opportunities to increase their income and create decent work for themselves and others. It is an initiative of the Africa Commission, implemented by the International Labour Organization, ILO. Bagamoyo Girls Education Association Bagea, which is located in the coastal region, also benefited from this project. Let's hear more from them. Yusuf tumepata mafanikio mengi kwa sababu ni wasichana wengi wameweza kujiajiri. Kwa sababu gani? Mtu alikuwa hana cherani katoka kibaa au yuko nyumbani. Tumempeleka akajua na sasa hivi ana cherani, anaweza kulisha mkopo wake ofisini, unaona? Na anaendeleza maisha yake. Sababu ni wengi walichukua kipindi kile kwa lengo tu kuchukua wasichana mayatima walikuwa kwa mazingira hatarishi ambao tayari washazalishwa wakaachwa. Sasa mwingine anakuwa sasa hivi kakodi cherani. Anisha maisha yake analea mtoto wake. Mafanikio tuliyopata usiusi na bado tuendelea kuyapata pata madhumu mwingine kudarizi. Kipato zidi kuendelea wasichana wengine wamerudi tena. Kwa hiyo mtu anakashakuwa fundi na anajua kudarizi. Kwa hiyo hata kija mtu mimi nataka shuka pia vote naweza. Ndio faida kubwa sana sasa hivi wengi wamejiajiri Bagamoyo tofauti na zamani na wasichana kwa wanazurura. Na tuwashukuru pia usiusi kwa mradi huu imetangaza Bagea. Kwa sababu ndio kusali usiusi. Ah, kivipi? Kipambi fulani ilikuwepo. Sababu tumetanuka usiusi po kata Kerege, tupo Yombo, kwenye mradi huu umefika hadi Kiwangwa, ambao ukienda sasa hivi tunaenda kwenye Kiwangwa utakuta sichana ambaye mwabagea, anakubali mimi wabagea na nimesoma yusi. Neema and others are some of the beneficiaries from Bagamoyo area, and they explain how successful they've been since they joined the Y2YF project. Kwa hapa Bagamoyo, uzoefu wangu sasa hivi nimeshinda kwa muda wa mwaka mmoja. Lakini hapo nyuma nina miaka karibia 10. Ndivyo amiyangu Bagamoyo ndio nime. Kwa kweli faida yake na sasa hivi ni tofauti. Sasa nilipofika huko sikufanya tena kazi, nilikaa kwanza, hadi nilikuwa na mtoto mdogo. Kwa hiyo nilimlea alipokuwa mkubwa ndio nikaanza. Kwa hiyo kuna mabadiliko. Kwa hiyo naingiza kipato kinanisaidia mimi na familia yangu. Sitegemei tena simtegemei mume wangu. Ah. Bali kwa kazi yangu napata kipato na kivi mahitaji yangu mwenyewe. Ah. Namka asubuhi na mapema, namwandaa mtoto, naenda shule, nampeleka shule. Nikishamaliza nikija nafanya kazi ndogo ndogo, naondoka nenda ofisini muda wa saa 3, nafanya mpaka saa 11, nafunga, narudi kama nitaosha vyombo, nitaanza kupika, nitamhudumia baba na mume, nabidi yuwai, yote nayaweza. Mimi naambia kama vijana wanaochagua kazi, wasichague kazi. Kila kazi ni kazi, mradi ukiwa na nia na malengo. Na mama walioboteka kwa kweli wasikae bila kazi, wasikubali kukaa bila kazi. Kwa maana kukaa bila kazi tunakuwa mzigo kwa wanaume. Kwa hiyo tukijishughulisha angalau maisha yanakuwa mepesi. Kazi yangu ya kushona ina kidhi gharama. Na alipia frame miezi 6 na bado mahitaji madogo madogo ya nyumbani nasaidia na bado natunza akili. Kwa hiyo inanisaidia sana. Kwa sababu nilikuwa napenda sana kudarizi na kuongeza ujuzi. Nilipopata hiyo chance kwa kweli sasa hizi kwanza nitapanua ofisi yangu na nitapanua soko. Kwa hiyo nitakuwa na darizi mashuka na vitambaa na pia kipato kitaongezeka. Kwa siku kama nimezikata nguo 3 hadi 4. Kama sijakata nikifika ofisini ndio nikate kwa muda wangu ule ambao nijiwekea kufanya kazi, naweza nikashona nguo 2. Mashono kama inategemeana na mshono. Kama ni gauni labda simple shilingi 15,000, maana naweza kama anashona gauni simple anaweka laini nzito shilingi 15,000. Kama anaweka laini nyepesi shilingi 12,000. Kwa hiyo sketi na blouse 18 mpaka 20 inategemeana na mshono uliopo. Kwa kweli mafunzo yao yamekuwa mazuri na pia nimeshukuru sana wanafunzi wamekuwa waelewa. Kwa kweli wamejituma sana. Wamechukua mafunzo ya miezi miwili lakini wakawa wanasema kweli mafunzo ni mazuri lakini muda umekuwa mfupi. Ingetakiwa wawe na angalau hata ongezewe hata mwezi mmoja ndio ingeelewa zaidi. Yaani kwamba mwanafunzi anavyokuja cha kwanza anafundishwa namna ya kutunga uzi kwenye cherehani. Pili, namna ya kukanyagia, kusawa mi mara ingina tumia nani umeme hapa, namna ya kukanyagia. Pili, namna ya
kuzungusha ile ringi. Ajue namna ya kupeleka nini, kwa sababu kuna saa zingine mwingine unakutana na jeuza jeuza, hapana. Anatakiwa aende nayo tu, yani anacheza tu na mikono yake. Tunatumia hapa sana sana vitambaa tunavyotumia vya tetron, ndio mara nyingi tunatumia kwa vitambaa. Kuna nyuzi zake rasmi, ukija kuna shuka na bindings natakiwa, kuna sponge kwa ajili ya kutengeneza foronya. Hapa kuna mashine maalum ya kudarizia. Na pia kuna aina mbili za cherehani, kuna za upana mdogo na upana mkubwa. Ambazo hizo sasa hivi za upana mkubwa ndio nzuri sasa hivi, ndio ziko sokoni sasa hivi. Walizo zijifunzia ni zina darizi, lakini kwa kweli kidogo zimekuwa zimewasumbua. Zinasumbua. Kwa hiyo sasa zinakuta mwanafunzi inamsumbua, inabidi sasa mimi nimsaidie kutia kwenye cherehani yangu. Changamoto tunazo kutana nayo labda kwenye vitendea kazi. Kama tunavyosema labda vitambaa, mwanafunzi anaweza akaja saa zingine amuuliza, leo somo lako naendelea nalo somo gani? Anakuambia leo sina vitambaa vya kujifunzia. Kweli hapo ndio inakuwa ndio changamoto za hiyo. Kwa kweli mimi kama mimi ni kwamba hawa kabla ya hawa bagea, mimi nilikuwa na wanafunzi wangu nao toka tu sehemu mbalimbali wanakuja. Kwa hiyo ndo siku ya siku akaja dada mmoja akaniambia kwamba anataka kuniletea wasichana kutoka Bagea. Kaambia sawa, ndo akaja, ndo tumekuwa nao kwa muda wa miezi miwili. Faida, nimepata faida nyingi. Kwanza mimi nilikuwa tu nashona tu nyumbani, lakini kuna mtu alikuja kaniambia tunahitaji fundi ambaye ashaanza kushona ili akajifundishe kudarizi. Kwa kweli sikuwa, yani sikuwa tayari, kwa sababu nilikuwa najifikiria labda gharama nini. Nikamwambia mimi siwezi, sababu sina uwezo huo. Akanambia hamna, kila kitu nakusaidia. Kwa kweli kwanza nilifurahi kabla hata sijaenda simu yenyewe. Basi akaniletea form nikajaza. Nimeweza kujaza, baada ya siku mbili nikapigiwa simu. Ya simu nikaja Bagamoyo, tukaja kwenye mafunzo ya semina. Kujifundisha ndani ya siku tano. Baada hapo, baada ya siku mbili tena ndio nikaanza mafunzo ya kudarizi. Mimi tofauti kubwa sana. Kwa sababu sasa hivi najiamini na ufundi miwili. Kudarizi na nashona kawaida. Pia jinsi ya kupanga biashara, kwa sababu nilikuwa naenda tu hivi mradi, lakini sasa hivi sana najiamini hii ni kazi kama kazi nyingine. Kini zamani nilikuwa nafanya tu kwamba fundi, lakini sasa hivi ni kazi kabisa kwangu kama mimi. Sio Bagamoyo, kwanza wanaposikia kitu wasio tu ndio wanalipotezea jambo, kwa sababu kila jambo ukilifuatilia ndio unajua manufaa. Lakini mimi mwanzo nilistuka, lakini sasa hivi yani nimenufaika sana na mradi huu na nashukuru kwa hiyo. Yaani kabla ya kujifunza nilikuwa tunashona tu nyumbani barazani, lakini walivyokuja kunichukua pia ametoka kwenye shirika la Bagea YTYF na kuja kunifundisha jinsi ya kudarizi, yani kuna vitu vingi ambavyo ameniongezea ambavyo nilikuwa sivijui, na lani nilikuwa sikupangilia kabisa kwamba nitavita, lakini kama nitavipata, lakini nashukuru nimevipata. Yaani nilikuwa hata kutengeneza yani ile shuka yenyewe jinsi ya kukatwa mpaka ishuka inaundwa inakamilika nilikuwa sijui. Lakini sasa hivi najua foronya zake jinsi ya kuziweka mpaka foronya inakamilika, nayo nilikuwa sijui, lakini sasa hivi najua. Yaani itanisaidia sana, kwanza ni ndio naona kama kazi yangu ambayo nishajiwekea katika maisha yangu. Kwamba mimi ni fundi na nitadarizi na pia nitawasaidia hata wasichana wenzangu. Mtu anataka kujifunza nitakuja nitamfundisha kama mimi nilivyofundishwa. Yaani sijajiliwa mimi, nataka nijiajili mwenyewe. Ndani ya miaka mitano nategemea kuwa na mafanikio makubwa. Nitakuwa mwanamke shujaa. What makes this organization so interesting is the way it helps young girls through the YTYF project. According to the project coordinator Jamila, this region's culture does not fully support women empowerment in the area of schooling or self-employment. But through this ILO YEF fund, more and more young people, including women, are attracted and are now learning more and more how to create sustainable income and employment, regardless of gender.